Wanasema hivi, huwezi kupata kitu kipya bila kupoteza. Au huwezi kupata kitu kizuri zaidi bila kupoteza kile cha zamani. Kuna quote nimekutana nayo huku kwenye social media inasema, kuna dada alikuwa anaongelea, anasema nothing can be gained without losing. Even heaven demands death. Yani hauwezi kupata kitu chochote kizuri bila kupoteza. Yani hata ukitaka kwenda mbinguni lazima upitie kifo ndio uweze kufika mbinguni. Sasa kuna watu wengi sana wanakuaga wanaogopa kupoteza. Yani kumbe hawajui kwamba mwanzo wa kupoteza ndo kupata kitu kingine ambacho ni kizuri zaidi. Yani ukiwa umepoteza kitu fulani ndo mwanzo wa kupokea kitu kingine huenda ni kikubwa zaidi ya kile. Ni kwamba tu unakuwa una hofu kwa sababu haujui nini kitatokea. Mimi naweza kuwapa mfano hai ambao ulitokea kwangu, na kiukweli yani hata nikifikiriaga naona kama ni miujiza, lakini hichi kitu kilitokea kwangu mimi na nilihisi kama nimepoteza. Yani nilihisi kwamba mbona I didn't expect this, lakini kumbe huo ndo ulikuwa mwanzo wa kupata kitu kikubwa zaidi, and I didn't see it coming. Naona giza linaingia, hebu ngoja niwashe taa ili tupate mwanga. So kuna kipindi ambacho nilikuwaga natafuta kazi, kipindi fulani cha nyuma huko. I was like kazi yangu iliisha, kampuni ilifungwa, so kila mtu akawa inabidi atafute kazi at some point. So mimi kuna mtu nilikuwa namfahamu kweli, nikasema mtu fulani hivi, huyu mtu anaweza kuwa anahitaji mhasibu kwa sababu mimi ni mhasibu. Huyu mtu anaweza kuwa anahitaji accountant, hebu ngoja nimcheki. Basi nikawa nimempigia simu, vipi mambo za siku nini? Nikamwambia mimi hapa nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani, lakini sasa hivi kazi imeisha. Kwa hiyo wewe kama unahitaji mhasibu au kuna mtu ambaye unamfahamu anahitaji mhasibu, unaweza kunani? Nikamtumia CV zangu, nikamtumia vyeti vyangu vyote. So akaangalia akasema, by the way, mimi mwenyewe pale ofisini kwangu sina mhasibu, unaweza kuja tukaangalia jinsi gani ambavyo tutafanya. Japo sio kulipa hela nyingi. Nikamwambia it's fine, kwa sababu na mimi mwenyewe nilikuwa sitaki tu kukaa loose. Mimi ukweli sijazoea kukaa bila kazi. Mimi I just like to work. I like to be doing something. So nikawa nimesema ngoja niende, nitaangalia huko kazini, nitaangalia na baadaye itakuwaje, lakini let me just go. Umeona? So na ilikuwa ni industry mpya ambayo sijawahi kufanya kazi in that line of industry. Kwa hiyo nikawa nimeona this is gonna be fun, I'm gonna learn something new. So basi nikaenda. Na uzuri ni kwamba siku hiyo mwanasheria wake alikuwa amekuja pale ofisini. Kwa akasema mwanasheria wangu naye yuko hapa, akaniintroduce nini, huyu ni atakuwa ndo mhasibu wetu na nini. She's smart, she has been working in these places na nini hivyo. Basi mimi nikaona this is cool, na ofisi ni nzuri kiukweli, it was very nice. Basi tukafanya pale, fast forward mwezi ukaisha. Lakini mwezi ulivyoisha, yani malipo yake hayakuwa that smooth. Nikawa nimeona maybe this is a red flag. Mimi sijawahi kupitia challenge hii kwenye malipo. Umeona? Na anyway, nikasema ngoja nisubiri. Nikaendelea, nikasema niendelee. Nimeendelea. Imefika mwezi wa pili kwenye kazi, ikawa zimepita kama siku 10 hivi. Nikawa nimemwambia naomba nipatie my salary kwa sababu I have to pay my bills na nini, nitashindwa kukeep up kuja kazini na nini hivyo. Na uzuri ni kwamba mimi nilikuwa naandikaga report ya kila kitu ninachokifanya. Yani hicho kwa sababu kule nilipokuwa nafanya kwenye ile international company ilikuwa ni lazima, yani you have to report what you are doing daily. Kwa hiyo mimi ilikuwa tayari imeshakuwa ni kitu ambacho nimekizoea. Kwa hiyo nikawa naandika my daily, weekly na monthly report na namtumia. Na kwenye ile kampuni hamna mtu yote alikuwa na kazi hiyo ya kuandika report. No one was writing a report. It was only me. Umeona? So basi baadaye nikakaa tena, nikaja nikamuuliza, vipi mbona mimi hela yangu sipati? Akaniambia mimi niache kuwalipa watu fulani na fulani. Akaanza kunitajia watu. Nije nikulipe wewe? Wewe si unajifunza kazi? Kwanza nilihisi kama ananitania. Nikamwambia mimi najifunza kazi. Mimi have been working in these places. Angalia kwenye CV yangu. Na unajua sio kwamba hujui au unanitania. No, mimi siwezi kukulipa wewe saizi. Sijui nini. Yani the guy was, oh my god. It was bad. It was heartbreaking kwa sababu pia ni mtu ambaye alikuwa ni rafiki yangu. Yani ni mtu ambaye tunafahamiana. So mimi kiukweli sikujisikia vizuri. Yani nilijisikia vibaya that day. I cried. Yani nimehadithia story kwa sababu huenda kuna watu wanapitia challenge kama hizo, wanaweza wakajifunza.
yeah, I cried that day, lakini nikamwambia hapana, utanilipa hela yangu kwa sababu I worked na report niliandika, so you have to pay me. Yani hii ni lazima unilipe. Yani tutaenda hadi polisi wapi, lakini you have to pay me, kwa sababu haya maneno unayoniambia kwamba mimi ni intern najifunza kazi ni maneno yanayoashiria kwamba unataka kunirusha, and this is not fair, you gonna pay me. Akasema basi ngoja nimpigie mwanasheria. Nadhani aliwasiliana na mwanasheria wake akanilipa hela yangu, lakini it was really bad. Siku hiyo nilijisikia vibaya kwa sababu nilitoka nyumbani nikijua kwamba naenda kufanya kazi, sikujua kama ndo siku ya mwisho kufanya kazi, umeona. Yeah, so it was very bad. Nilijisikia vibaya sana, I cried a lot. Nikampigia my mom, nikampigia my sister, nikawaeleza how it went. Wakaniambia no, don't worry. Ndo kuna watu kwa design hiyo duniani, just leave them, unajua. So lakini nikasema Mungu, kuna kitu ambacho umenipangia ni kizuri zaidi. Sijui ni kitu gani, lakini kuna kitu kizuri zaidi. Hicho kitu kizuri nitakuja kuhadithia siku nyingine, lakini since that day my life changed a lot. Yani ninashukuru Mungu nilimaliza, ile kazi iliisha kwa sababu just after 2-3 days I say sisi nitakuja leo, sijajiandaa kuambia, ila nitakuja kuambia I got nilipata, yani nilipata kazi ambayo sio kuajiriwa, it's my work, na nilipata hela nyingi sana, nilipata hela nzuri, nimefanya vitu vikubwa after that. Lakini mtu angeniambia kwamba I will have to pass through that, alafu ni upande wa pili utakuwa hivi, I say nisingeamini kabisa. Kwa hiyo sometimes you have to lose things, you have to lose people, you have to lose even relatives. Utapoteza ndugu, utapoteza marafiki, utapoteza watu wa karibu, utapoteza kazi ambayo unaipenda labda, lakini kuna kitu kizuri kitakuwa kinakuja. That's the opportunity cost. Wahasibu wananielewa, that's the opportunity cost. Yeah, utapoteza lakini utapata maybe kizuri zaidi. So kwa mtu yote ambaye unapitia challenge, unapoteza vitu, unahisi kwamba nini, you have to lose to gain. Na hiyo ni mfano hai ambao nimewapa. So baada ya kusema hayo guys, let me just drive home. I am so happy leo to share this story kwa sababu it happened to me. Yeah. So anyway, the video imekuwa ndefu kidogo, but naomba niwatakie jioni njema and bye bye.